vitimbi kila siku za wiki vitimbi. Uyaya vitimbi kila siku za wiki vitimbi. Vitimbi kila siku za wiki vitimbi. Vitimbi kila siku za wiki vitimbi. Otero! Whoa! I ordered my. It got me! It got my car! Yangu mukaya anatumatuma hapa na anacheka cheka huko kama mbuzi. Mbuzi yenyewe ina akili. Au lazima nikufanyie maajabu bwana. Ah. Otero! Otero! Oh! Tunaletea chakula. Tungoje kwanza nakuletea. Unaongoja nini? Ora nzima. Ha? Mbona lazima nifanyie majabu achaka? Ha? Ah! Wapi maji? Maji bwana nasumbua. Akupinga hata mawe hata kuniongelesha hivyo. Huu niletee maji. Ndio hii maji na usinitume tena. Najua maji imeisha. Mimi nimeona mpira. Ya, na urudi haraka kutoka hapo kwa mpira. Nifanya nini kitoka nikirudi haraka? Urudi haraka. Si umesema sijui maji. Umesema maji eti imeisha. Eh, so tena mtoni. Ah, ndio naenda mtoni, nataka kufanya hivyo. Ha? Ha? Yeah. Yani huyu brother angu amekula chakula yangu akaniwekea otero. Ndio maana alisema anaenda mpira akatembea haraka haraka. Otero, wewe utajua ngoja urudi. Ha? Kodi na chibwa kwa silifu onyara. Imama wona. It's smart songs on the beat. Please subscribe.